Wakulima Murang'a wamelalamikia usambazaji wa mbolea ghushi inayonunuliwa kwenye store za bodi ya nafaka na mazao NCPB. Wakulima hao wanaitaka Wizara ya Kilimo kuwabadilishia mbolea hiyo na kuwafidia. Viongozi wa kaunti ya Murang'a wameitaka Wizara ya Kilimo kutilia maanani malalamishi ya wakulima badala ya kukanusha kuwa mbolea waliosambaziwa ni ghushi. Viongozi hao wamemkosoa Waziri wa Kilimo Mithika Linturi kwa kutochukua hatua za haraka kuzuia mbolea hiyo kusambazwa, huku akimtaka Rais William Ruto kumchukulia hatua. Sisi hatuwezi kuja kudanganya wakulima hapa mashinani. Fertilizer ilitoka Nairobi, imefika hapa mashinani, imeletwa na gari ya serikali, huo ukora umefanywa na watu wa hiyo wizara. Sisi tunataka kusema tumuogopi waziri hata kidogo. Sisi tunataka kuambia rais, hata Biblia imesema you prune unproductive branches. It is about time you prune unproductive branches in his ministry. Mambo ni mawili. Mkulima arudishiwe pesa yake, au mkulima apewe fertilizer ile mzuri, arudishe hiyo baya. Na kama alikuwa amemwaga na akashindwa iko namna gani, arudishe empty, aonekane na angaliwe kwa system alikuwa ameuziwa hiyo fertilizer ambayo haiwezi saidia, ndio awe depressed na fertilizer ile ambayo inafaa. Wale ambao wametengeneza na kuuza mbolea ghushi ni lazima wachukuliwe hatua, na hilo ni jambo ambalo hatucheki nalo, ni jambo ambalo lazima tulizingatie na tuone kwamba jawabu limepatikana.